Watukufu wa Islamu, wa imani, wa jamalifu, na baraka, na neema, majisa marengoni, majisa njema, majisa malahoni, majisa tabia njema, haina tabia njema zimjisani, haina malezi mema ya mjisani, haina urenda njema zimjisani, haukanyi ujisa, reze suruaya, reze roho, reze akli, reze fikra, nyonsi pia mtojaya, haina nongoze jisa uza hanyo, ranyi wazazi, ranyi wababa, ranyi makoko, ranyi wabaye, ranyi mashababi, ranyi wana ume, ranyi wana washerowa, na nyonsi pia, haina njema zimjisani, haukanyi ujisa, na haina nongo njema zimstahikini, haukazi mjisani. Ngani mrayonize salamu za usilamu usiku wa leo, mwezi 15 ya mwezi wa Ramadhan. Risari waswilile kume, risari waswilie nusu au ramele mwatie ya humwezi wa Ramadhan. Ya Rabbal Alamina, jailie keze tumura sarazifunga, husa huzi kubali ya Allah. Ujailie ezabaki urinike suha na unono na bahati njema rishinde rizifunge. Ujailie ya Rabbal Alamina, rikayo harimu owa hunrao ze bahati njema zahe maghfira ya hago, neze rahma za hago, haina njema urinikezo ya Rabbal Alamin. Ya Allah ungari huombao urikubalie ze ibada za hatu, urisamihe madhambi ya hatu, rasi rowaza za hatu, rowana nasi, rowana nyasi, owa huu, owa titi. Ya Rabbal Alamina, ngari huombao urijailie rikaye ogharimu, owa joka unjia ogharimu, jannatu al-firdausi al-a'la. Wa Islamu wa imani nzuta ha nendeleye dakika za satena na rinjiye riwone enamna Abu Jahali ya joka hulwa ya avasa inu ugharimwa inkodo ya Badr. Wama adraka man huwa Abu Jahal wa huwa yuktalu fi ghazwati Badrinil Kubra fi shahri Ramadan wa fi sabi ashara min shahri Ramadan. Amjoni samihi mananga mina telefoni tazilubano ili tika utaha ni partaje mbabi ugharimwa ze pajiza hangu zinuaji. Ya wasa sati partaje ugharimwa ze partaje. Partaje ya sinyo. Amjoni samihi banyo haina tuwa hiya partaje ya beza ya partaje. Haina tuwa hiya tia sentwiri ya beza ya tia sentwiri. Haukana ye boingi isange juhao ila ya mwao boingi special. Watukufu ila boingi risanga rijusa. Boingi numero 15. De Boeing numero 15 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngari momba ya rijali rikai oharimwa yezombe zahahe Mwenyezi Mungu ya watukuza andisa directive fundi unjie ye episode Abu Jahali nomfoga ke oharimwa kodo ya Badr Abu Lahabi omfoga ye makafiri waziru enamna wakahufa no shinzi enamna walawana Neze mbingu ezalawana ne malaika wajuba uharimu eshi wanza. Ya hundo mahalika wangani. Fundi rahan tina usubu tinjuse boingi. Tina usubu tinjuse boingi. Rahane jamambia jimnanrungo mtiti. Mtiti mtiti. Cha, ya marashibu fundi wayati usu kwa leo. Ngao mahali haku. Ata mimi nga msante levushe la he marashi. Lichoba ziza yeshambro. Ntujwe kanyi nyinga mwishi yao lefushi. Bufa ntujwe nyimloa ndirekti. Imarashi yanu ya. Ya hajunu nronro. Imriyantamani yimna marashi woy. Hakika hatsambaze mbale. Rahani jajuse buingish. Imriyantamani ya imna parfum. Woy. Hakika na marashi wa. Wawa. Ntujwe kanga mwishi yao lefushi. Na mwenre mashishiyo. Msante mbabiza mbuwa ntujua ikanga mwishi yawe ni mambia ni mnamarki wa hemna marashi uo ntujuse boingi ikaka mtuisha levushe abo basi ntina mwambia ni ye marki wala ntina mwambia ni ye marketing wala ntina mwambia ni ye marki ya hemna marashi uo shekanga mwishi yawe levushe bofu wakweli wala mnafushe wa hemna marashi mafundi mruungu shida ikanga mwishi yawe mnafushe amju mwambia ni ye marki shekaka mtuisha levushe Sina ujitabisha ni mwambie ni marki na nika mtuisha levushe la hemarashia. Watukufu wa Islamu yengu anzo ujuse boingi handrongo indrini. Sina usubuti njuse boingi. Rahane jamambia ni hadithi tainu ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hainu mriyabu ya ifanyaba asa. Bufu amanzo mri ifanyaba hainu. Harimwe darasa leo. Uribita na ufanye bumasiku. Aba hainu ngo jufanya ya 10%.
Wamasihu ufanye ye 100%. Na rwafikiane razi. Ngeni juse boingi. Na rwafikiane buwatu kufunjo ujuse boingi. Hadithie mtumetaini. Nga mwando soti pia rifanya basa omwe 10%. Wamasihu lewo rifanye ye 100% ya hai. Na retiye nye rabi amin. Na rabi inshallah ungaratu ufanye kamu wapenzi. Bufu. Kutuwa mazini uranzi. Na mwambi inshallah uranzi. Ngeni mwambia niza ndongo yusu. Haina mbuna teje mwe spesial. Mriya partage haku tena e video ino haraka tena plus que jamais. Je des secrets joko kabano sukwale. Ngamwanzo mriya beza je chez ses secrets. Chamwanzo zirongo izo zandisa. Fundi kubeza bafundi ah namkerani. Namkerani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hambaukana. Man salla alayya 10 sallallahu alayhi biha 10. ومن صلى علي 100 صلى الله عليه ومن صلى علي مرة صلى الله عليه بها 10 ومن صلى علي 10 صلى الله عليه بها 100 ومن صلى علي 100 صلى الله عليه بها 1000 ومن صلى علي 1000 زحمت كتفه كتفي على باب الجنة. يا سلام فوند يا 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 كرافيب فوندي رحاوة جانجو غرمز خباري زهن كودو يا بدر رجوكا ونابو جهالين واسا ينمنا وجوكا هولويا كرافي مرنجي حديثين مبرتاجي هكو فيديو متين جئمو مريفاني رنغودة باسا يه 20% يه 100% دبو مسيح بفيندازي مترومي محمد Mtume hamba ukala. Man salla alaya 10. Man salla alaya marata. Mtu atoni salli yawma ramoja. Ika hamba Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Au hamba sallallahu alayhi wa sallam. Au hamba Allahumma salli alayhi. Kautu salli ya mtume. Maramoja tu. Kadu nzima. Sallallahu alayhi bi 10. Miezi mgungu huswaliyo difu. Ika mungu uswaliyo, ya mungu uswaliyo, chafedir, mungu uniko za rahma zae, haunike maghfira, haunike aman, hauka mungu ya uswaliyo, mungu uniko. Mungu uswaliyo, ya chafedir, mungu uniko za amani, za rahma, na hina njema. Mtume ngolezo, wa man salla alaya 10. Ya mriyani uswaliyo difwa. Wamba, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala difwa. Au sallallahu alayhi sallam, sallallahu alayhi sallam, difwa. Mtume amenini, sallallahu alayhi biha mea. Mwenyezi mgungu mswaliyo. Kado ngabi? San. Kwa swaliyo mtume difuwa. Mwenyezi mgungu huswaliyo? Sanfuwa. Sanfuwa. Wa man salla alaya 100. Mtume ngueleza. Nejo ni swaliyo kado jana. Mra swaliyo mtume sanfuwa. Allahumma salla Muhammad. Allahumma salla. Sanfuwa. Mtume hamedi ni? Sallallahu alayhi biha 1000. Ya mruwa mwenyezi mgungu jomswaliyo kado shihwi. 1000 fuwa. Alafu bofundi. Ika mra swali ya mtume kadeshiwe. Ya buba hengu swali wa kadeshiwe. Ya unga waza sati na joka unikiwa. Ishi ya mtume mbambi. Wa man salla alaye 1000. Nejo ni swali ya 1000 fuwa. Mtu ato swali ya mtume 1000 fuwa. Ato paratini. Mtume mbambiyo. Zahamat katifuhu katife ala babil janna. Ya mruwa lefuzilaha lele bega. Na mina yenga rjoure manager we mafuzibu mlango juho njambeboni. Ya latif. Fundi, rejezano rishie. Zahamat katifuhu katifi. Lefuzilahi. Son épaule. Ses épaules. Mbaje, ses épaules la. Ye mafuzia hae ngujore manane mafuzia hangumi mtume. Remane mafuzi jaumina ewa mlango juho njambewe. Kanaka ukaharimu. Bofu. No. Tsundu ukana harimu njambewe ni basi. Nge harimu mlango iho iho. Lefuzila hae. Ngali remanao ne lefuzila mtume jahodunga na jani. Tsoi. Tsawe. Mtume tsoi. Tsawe. E mafuzi nga remanao. Daba. Dobo mlango juho njambewe ni. اللهم صل وسلم عليه يا سلام اللهم صل وسلم عليه وتكف نو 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 مكرا
haina mru ya shinde ya te komantiri ya swali ya mtume ike itikensi ni mwajana. Itikensi ni mwasa. Halafu, leubu masiku, mru ya fanya ta swali ya mtume milifu. Ika ngamonzo ni njezi, njezi, cha itike honse ni mwamilifu. Itike honse. Ngamonzo ni mrateni ya yoleo. Inshallah, bufunda mru fanya za nguizu. Ika hombe inshallah, hukuja uzifanya, cha huteni ya. Ika huja kudiwaza, kama sita. Ika huja ugafiliha, usiuha, kama sita problem. Shahutieni ya. Ya waranzu teni ya raha mkudu usaini. Ezu nara teni ya raha mkudaba. Haina mratenje mu special ya teni ya. Uteni ya kaisha Allahu. Leonga mjoswali ya mtume milifuwa. Ufundi. Leoni tu mswali ya mtume milifuwa. Haina mratenje ya. Ikisha Allahu leogo maziku. Ika mrasahali ya mba inru hakura hajibiwa. Mraswali ya ensha. Mrasarede jibat mrakenzi. Ngawe namba chayi bana ngo uno au mbaji ukenzi urenge tasbihi yao au urenge mbayanrudo waza au kenzi. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli wa sallim. Hata utimizi milifu. Naritani ya iyo watukufu. Ili njawju sebo yingi. Naritieni ya iyo insha Allahu ta'ala. Huhanza hayo rabbal alamina. Ukana ngarijohu msalia. Tena ngarijohu msalia. Mtume haku. Ngarijohu msalia haku. Rahane jendele ngabu mrumzaze. Uha umisuiri Egypti mrumzaze. واحدة أم كبيرة مرمزات بس هندي حكى ولولي الشيخم هو الشيخ محمد حسن والشيخم هو من قلما الشيخ وهو كوجل رمى الدنيا والشيخ محمد حسن رمى انتيا مصر وكوا كتنا كايه تلوين دار مزيد رسا زهمين تلوين دار نكانتو سنجا رمز درس ومن قلما الشيخ وهو كوا الشيخ محمد حسن الشيخ محمد حسن يعقوب ما شيخ وهو صاف لا يتلوين دار نكانت جاو صول بهي الشيخ هو وجم رمزات حكى ولولي جاو ماتوزي مرمزات هجو غاهي نشيخ نقوليلو تزواج نقوليلو بوف بنسمع مجوز حبر زابو جهال مكلية باتكم شامان زندو حبر نانرونغوان نانيمو سوالي يمتون يوا يدي ما ننتلي زاو نانرونغو تتوى لفومان زندو سوالي يمتون حتى هنا مراتي ميزيسا نتوتسا هوا كمرياو يكي موياسا سبا من زوري فانيه دي بورسا بها على فوما سيغو رجري فانيه يسان بورسا جي موجو كنا مريوا صلي يمتون هو هانيو اني اللهم صل على محمد يكومنتري ماياه اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد حتى تيميزيسا موجو هنا مريوا يتيميزيسا ابا ساينر مدرس هو صلي يمتون وكسيرو كابوفوندي تيتا كومنتري تي صلي يمتون 100 فوا وكسيرو كماياه ينزيها صلى الله عليه وسلم 100 فوا هو هانيو اني 100 فوا ووليمه 100 فوا يروغو 100 فوا يكومنت ومصلي يمتون 100 فوا ikawo njeza kama stafshanga mwanzo ukesu ida vauka usautimize sanfu wumasiu haina mraja mswali ya mtume milifu haiso ya mzadze uo hendoha Sheikh Muhammad Hassan wa Sheikh Muhu kujulo basi henda mwambi handi soli ili mzadze lasili ili hamwambia Sheikh mwambi mbumze urendi mbumzadze mbumdozi mbumzadze wanogo za 85 au 90 mtumbole mbukoko ngulilo jwa mbukoko hendoha Sheikh Hende mguli loja, shahaba bumte urende, yeza jirindi, ye utabishando, ye uuza. Haba tijiruwa ni msuiba. Jisui trist. Ye urende. Haba janabu masekunja wana mtu metabiri. Wati mzate sohaba. Wati mzate wakatama sohaba. Yonyumeni. Yifundi wonge na mwonga jafa. Wufundi mwonge na mwonga yawa. Wambo Sheikh Muhammad Hassan. Nge na mwonga jafa. Ngea wange jumototo waze khutuba armaze televizyone wa Sheikh Muhu. Armaze ntiza ya Misri, Egypt. Yonyume ni manu. Yetirungo za dizani ya maswaba. Yemdadzamba tijirwani msuiba. Yurende. Hamba jana njaona mtu metabirini. Yola Sheikh amba. Yeyo msui problemu gila. Hamba mi Sheikh minga mina mahana mahamin jamona. Nadula Sheikh wabiko minga mina mahana mahamin jamona. Sisi garendo mbiyo hata ikamlo atunda bahati nzima mbrao na mtu metabirini kalo nzima basi bumza za mungu jibio alafabu watu mbona jane problem hindi ya uparo mbona bumza za tabirini wala mza zamba mami laylatin illa wa araha hamba boshe haina masiku mito mbona ho tabirini badi jana mbaji bumza za Hamba ma min laylatin illa wa araha. Hamba haina masihu bofundi. Wungu lezo shumuhanda sari. Yonyume ni badu. Hamba haina masihu.
haba mito na mtume tabirini. Hajangu lauli, yongari hadisi, yongari ndeje, eto jan lauli. Umbu koko, eto jan lauli. Wala she Muhammad Hassaniya, harindiru, hatramble. Kajamdharahu. Kajamambie wendo vii. Kajamambie kamruko kwa madawe ngoto mifundi mhuno. Kajamambie kamifundi mhuji Muhammad Hassani julua wa watu wa sinjua dunia nifani. Tongo mauride yote toipara. Mtu koko mauride wawe tu usipa. No, kajamdharahu. Wala shehi harindiru, hatramble. Hababumta, kanti unelezi. Na wala mruwa jazaba ni mruwa nzo unefundi. Hini mruwa nzo unesefundi suala. Wala shagazi yu wanru pia na mziebu watukufu. Banga mina unzuri ta unuwa. Na mzi yonro lobo nziebu pia wazi. Banga mina unzuri ba. Hante nzanzetu. Lele zetu. Hamba hodu mwona ni masiho tabirini. Hamba hini masiho mitu mwona tabirini. Hamba bahija ni masiho nja mwona. Funda muzisa. Yewe dofanya ndongo hindi. Yewe kawena ndongo hindi. Wala mzadzamba wallahi mofundi. Haini masihu miti julala rahani jaswali ya mtume o ushashi 5,000 fois. Habe muka anti timsualia nila ulie mwanzani wangu. Timbeshe ya ze salamu hizo. Timbeshe ya ze sola hizo. Geta ndeti lala. Habe kati swalela esha miti jusi uga. Kwa wajuhu walala, wanruwa reneje, wanu wangalo zetele, wala wangalo mipira. Na mienda tikati, umswala njuhu wangu tikati, taba mnala ulie mwanzani wangu, tende timswalia tikati vala, haba ushashi paru ujuru, haba ushashi dekati mswalia 5,000 fois paru ujuru. Haba yonde ushashi. Fudari nama Allahu Akbar. Haba mendimia unshini, hurishini si mashekhi, hurishini si mafundi, hurishini pia. Sisi kama mtu shida mswali ya sanfu wa mru jibuwa haji wanoka haswa la mtume. Amba ushashi, amba miu mswali ya 5,000 fois parunui rahane jalala. Basi yeni sanatimi zina lala, ya mdazawla amba, basi mtume tonjila tabirini. Sija hajahan lauli. Amika lala taba mitu mwona tabirini. Assalamu alaikum ngawajibu mzadze ngawajeze hali. Amba bahijana mafundi tika mwade. Jana tika mwade hata njashinda na mswalia zinji. Amba mwona swalela isha nsolala njashinda na kanti na mswalia njamona. Lafuti njahamu mafundi. Allahumma salli wa sallim wazidu wa barik ala alhabibi nabiyyi Muhammad. اللهم صل وسلم على النبي محمد فندي نجيو هرمشي وانزا شبدر رونيزي خباري زاهم كودو يا بدر راهاني جانجا يهونغا مرجزو إلا حديثي تسينا رانزي مترومي صلى الله عليه وسلم يانبو كان من صلى علي مرة مترو أتوني صلى يوم رموجة يجو صلى يمترومي كادو نزيما صلى الله عليه بها 10 ميزي مغنجو جوهو صلى يدفوة ومن صلى علي 10 نمرجوني صلي ممتومي دفوة صلى الله عليه بها 100 مرة يمرجوني صلي دفوة ميزم قوجم صلي مرمية صنفوة ومن صلى علي 100 ممتومي همبيجوني صلي انكادو جانا صنفوة صلى الله عليه بها 1,000 ميزم قوجم صلي مرة 1,000 يعني 1,000 فوة ممتومي هليزا ومن صلى علي 1,000 نمرجوني صلي مرة 1,000 مرجوني صلي انكادو شيغوي 1,000 ميل متومي هم بزحمت كتفه كتفه على باب الجنة بهم روو لفوزلها هبقالاك لتو ساساني ديلان بوو انبوين ديني بوشون يكملوا زحمت انوان مالبوالو بوش بهم ساساني بيدكلو زحمت هم بلفوزلها هنجرجو غرجو ساساني غرجو رمانا مفوزي harima wa mlango wa unjambe boni imri ya kaudoni swali ya 1,000 fois mradoni swali ya 1,000 fois lefuzila hengali remanao ni lefuzila mtu ni wa remane mafuzi mtu mimi mtate fulani mtu mimi mtate fulani ni wa remane mafuzi anuwa vila wa remane mafuzi jauna mtu meja wa remane mafuzi salamana mimi mtate andobi tido swala mkadoshi Mimbaba ndo vitilo sona kadoshi. Mwaremane mafuzi. Ta. Mtubaba zahamat. Ya salam. Zahamat katifuhu katifi.
على باب الجنة. اللهم صل وسلم على النبي محمد، اللهم صل وسلم على النبي محمد، اللهم صل وسلم على النبي محمد، اللهم صل وسلم على النبي محمد. فندي جوسايا بوينغيري نجيو غريما اشوانزا شامبا وندي شوانزا شابدر ناني مصاليا متومي مردي مصاليا حتى رجونجو غريما شوانزا شابدر مريك سويرو كها صحاتي ميزي سانفوا او موا يوصاليا متومي غريما زي كومنتيري ناجي اموتنا ومتيني وكسور كهوتيه شاشا وشتا بيكا لو مسانفوا وكسور كوليمي ومصاليا نيرو غتا وتميزي سا يمسويا لهم راتي ديواز يشلو تجو ديواز نو تيمبا بحان utujo jo rafilira huli hudiwaza note baba hanu renga bastilo yabo note renga baba mwanadamu diwaza mwanadamu dala renga baba hanu yabo note inshallah mjudu sala mtume milfwa weza unote karangule wema singo tumswalia milfwa rawe jala weza ujumswalia mtume Muhammad sallam fundi rahane janja za habari za Firauna za Abu Jahali namnibe wana second tena borlo arma za habari za mtume ni reponde mna suala mtiti na masuala wa ili vitfe ntujo wadiwaza je kunjia hula tujuru yende darasa. Kwa hiyo tibilizi tishenga sarumwe darasa. Kwa hiyo darasa kwa mwusu wali ya mtu. Na hamba zenongo isu. Na mnisami mnika na rungu wa ilivitwe ni wafumbu wa basa. Ngeri njie ukharimwa edarasa. Ewa mwando. Do wambu wa dungu usakabofu banumi yanza ni wani mtu matantu shinda na mmona. Suala la bili. Bofu banunga buwandu wa reklamewa antaranga zijana nzuwani. Kwa hiyo suala wili. Ulazimani wajibu wa basa. Ikanja wajibu. Aweke tuwa nisakabu mii fundi wakuli. Je, haukayo lazima nijibu na maswala. Haina mrile wendo na maswala watituwa. Ili nje zebari za bujahali rwane, ina mnajoka hudwa. Premier question. Duwa nwadungo sakabu fubanu, mihanza ni wanemtu matamini tushinda. Tushinda na mwona. Na mihanza ni mwona, tujotamani. Nga wanwale wago leke liwa wazamba, wakabu fatamini tujotamani wanemtu. Haina mrile wago tamani mufu tujotamani wanemtu. Na raposu mtiti. Yewewe waka ulala, au ulalao. Weuka ujumu uswali ya mtume. Weuka ujumu ufikiri ya mtume. Ze fikira ya akli. Nili swala. Je, hauka wako murombo kana. Izo mri ya wanao, nizo ya lala nizo. Je, izo mri ya wanao tabirini, ezenji nizo mri ya lala nizo. Ngabo tabiri ya loha Mungu, yambwa ruia. Ngabo ndongo za loha shetwani ya ushangaze, yambwa kushmari. Ngabo mbendri ambo ahlami ibihanyi wa shetwana bihanyi. Haizo. Basi ngabo zilabu kumrungu lalu hawonu. Zilabu kufikira ulala. Yuparu lala rizu. Je. Ikamru hawa mbiyoka ula maele. Hulisha hula maele na mhogo na rovi. Kujano maji. Hula laneze nyorazila. Utojoo na tabiri ukangono maji. Yawa amwambi. Ika utolala nanza, nana hukura, wumutasi huli kujano maji, wumutana huli kujano maji, wumasihu huli kujano maji, hujaza ye mbata ngaona nyora, hulala neze nyora, utojona tabiri, ukangono maji, na warma planeti, ngaweja. Minamune, ika hulala ungo fikiri mana mshe, ngotojona, ndrogo zanashe tabiri, ngotojona nga warma pisini, mana mshe aja uhimilia, atija uroneji, ilati tabiri ya loha Mungu, nizo wewe roha huya tolala nizo. Hauka utolala nizefikira hujuhanizu. Hulala uongo na fikira mwanzo nifanyi msafara. Gojokiri, kotukiri. Basi ngotulala uwe nendrongo za msafara. Dena mna hii. Hulala na uhara wanrongo wetu ziwona tabiri. Zile walala nizo mruto ziwona. Basi ya wede namna hii uyoka. Yewe yewe bu mzazi. Aubo mbaba. Aubo koko. Aubo mwanama. Eu parola na fikira ukanga we na hamu wane mtume. Haungo tu hababai. Yende le suala lanzo ufanye. E uparula la nefikira iyo kaka manzono ni mtume. Wula lawa Allahumma salli Muhammad. Wudo wudo imaji Allahumma salli Muhammad. Allahumma salli Muhammad. Nizwa jile nune mtume utabiri ni huu. Nizwa jile nune mtume utabiri. Hula la neza fikira izo. Uparula la nizo. Zi ughafilisha. Yerongo. Ni akli. Haizo. Yaweka homba kambi wafu manu mitu jule mtume. Shakuja parula la neza fikira izo ranzi. Ijeka hula la nizo defuwa turuafuangu lindo. Kuja parofanya insemeni waladwe semeni wala lanize fikira hizo ulinda wakabona tumwona jana lewa mtila lanize fikira nje mwona mauda mlindwe tila lanize fikira ni mwona kuja paro lanize fikira hizo mkanabaraka yewa lauza mbabi fanya hizo mbabi mkanabaraka na haka na ngolindwa ulale mbabi nize fikira hizo utusula la fikira zana ashena batani na mali na nyumba na hazi bae lale mbabi nizo mkanabaraka hizo watukufu wa islamu ilo dile suala la mwana kanzambezali jibu ili
رنجيو غريمو شوانزا شبدر بابو دوبالو يسكر رانزوري وني انمنا ابو جهل يجوكا هولوايا او وكتون دابا سبا ساي سؤال لابيل توجورين دي دراس نانزونيو تيبيو مبوي ماشيشو يوميشي داغا وانرو وانجي وانوزي سالي سؤال سيونو نوانرو واتيا كومانتيري او غريمو زي غباري زي اير دراس واتيا نروغو هماندي yawe kanja lijibu, yawe nja mtahadharisha. Ikanja lijibu ni suala ilu, yawe ketone sokabu mifundi wakweli. Zabari ya ukafundi de wono danje, utahadharisha wanu danje. Ukana mtahadhari danje. Na mtahadhari danje. Gamonzuni mwami.